So hata ilifika mahali anakuja late sana, mpaka anakuta watoto wamelala wajakula. One time nikamuuliza kwa nini anachelewa hivi, hata watoto wajakula. Yeye kuna jibu alinijibu, akaniambia mimi ni mtu mzima na niko na ID, mimi si mtoto. Mimi nikashindwa kwa nini ameniuliza hivyo. Kaniambia hata kama ninaona anachelewa, hata mimi nigeamka na niende na nitafute. Na yeye mahali imefika, yeye amechoka kutafutia kiwete. Nilipigia mama yake na nikamwambia venye msichana wake ameniambia. So mama yake akaniambia nisiwahi mwambia story ya msichana wake na nisiwahi mwambia story ya maisha yangu. Yeye ako na bwanake na yeye ako na maisha yake na ako na watoto wake. Joseph King'ori has gone through so many challenges in life, and today he comes here to share his heartbreaking story of how the wife, the woman he loved with his whole heart, abandoned him with 2 sons, 2 children who he loved the most. And today he's here to just tell us a snippet of life, how he's lived his life up to this point, and how he's struggling to provide to these 2 children, even though he's struggling with an illness. Well, karibu sana to the show. Asante sana. Hebu tuanze pale mwanzo, mali grow up, uliishi aje, unatoka wapi, home ni wapi, ushago? Yes. Kwa majina naitwa Joseph King'ori. Nimezaliwa pale Nyahururu. Huko ndiko nimelelewa na mzazi wangu. Na huko ndiko nimeanza masomo yangu, nikasoma mpaka kidato cha 8. Mzazi wangu hakuwa na nguvu ya kuniendelesha katika masomo ya upili. Na hapo tulipokaa na mama yangu, nikaona vyema after kutoka shodoni kama Wakikuyu venye huwa tunafanya. Tuafuta kutoka shodoni, nikaona ya kwamba sitaishi pale na mama yangu, nitaenda kutafuta maisha yangu. Na nikaweza kuzungumza na mama yangu na nikamwambia saizi ninataka kutoka ili nikatafute kazi ambayo nitakayofanya ili niweze kujisimamisha katika maisha yangu. Na mama akaniruhusu, na nilipotoka nikaenda nikapata kazi ya kuchunga. Na ile kazi nilipata nikaifanya kwa miezi 2, na tukiwa katika ile hali ya kufanya kazi nikapatana na kijana rafiki yangu, tukaweza kuwa na yeye tukizungumza. Na siku moja ndiye aliniambia kwamba kuna mahali anajua mji wa Naivasha, kuna makampuni, kuna mambo mazuri ambayo tunaweza ajiriwa pale na tupate kazi tukienda pale. Although nikamwambia hata kama nimekuwa nikifanya hii kazi ya kuchunga imekuwa challenge, hauwezi jinunulia kitu, pesa ni tudogo. So nilikubali, nikamwambia kwa sababu saizi hata nikiambia mamangu anipe pesa, hana hizo pesa, aniruhusu nigojee hii mwezi, nikilipwa tutaenda. Na yeye akaniambia ni sawa, atanigojea kwa sababu hata yeye alikuwa ameajiriwa. Na wakati tulipata pesa, tulitoka katika mji wetu wa Nyahururu na tukaelekea kule Naivasha. Tukakuja huku, tukatafuta kanyumba, na tulipotafuta kanyumba tukiwa na yeye, tukaanza kutafuta kazi huku. Na tulipokuwa tukitafuta kazi, Mungu akatubariki na tukapata kazi ya hoteli. Tulipokuwa pale hotelini tukafanya, na tulikuwa tunafanya na yeye, tulikuwa tunaenda shift moja. Na tulipokuwa tukifanya pale kulipwa, tulikuwa tunalipwa every Saturday kwa sababu mwenyewe alikuwa amesema yeye alipani na mwisho wa mwezi, hata kama iko pesa mzuri, lakini ikatusimamisha tukitafuta kazi. Lakini tukiwa tu huku Naivasha, huyo kijana alikuwa amesoma sana. Na alipokuwa akiapply, tulikuwa tunatoka naenda na apply kazi. Siku moja akaitwa kazi katika mji wa Thika. Na alipoenda interview, aliporudi akaniambia yeye amebahatika, Mungu amemsaidia, amepata kazi. Na sasa ataelekea kule. Na sasa ikawa na challenge kwa sababu vitu za nyumba tulikuwa tumenunua na yeye, kama ni mattress tulikuwa tunaangusha chini, na ka stove na tusafuria. So ikawa challenge kwa sababu zile vitu mimi kwa mawazo yangu ilikuja ya kwamba ni lazima tugawane kwa sababu tulitoa pesa pamoja. Lakini yeye akaniambia kwa sababu wazazi wake wamejiweza, hata niachie hizo tu vitu na yeye aweze kuondoka. Na akaondoka, yeye akaenda Thika, akafanya kazi huko. Na mimi tu nikaendelea na ile kazi ya hoteli, na pale tu nikifanya ile kazi ya hoteli,
mwenye hoteli akafurahishwa na mimi, ni kwa sababu nilikuwa na communicate vizuri na customers na nilikuwa na wasafu vizuri. Akafurahishwa na kazi yangu, na tulipokuwa tukiongea na yeye akaniambia anataka nifanye kazi ya kupeleka chakula nje. Na sawa venye aliniambia kupeleka chakula nje, nikamwambia ni sawa my boss, nitafanya kwa sababu ninahitaji kazi. Na nilipokuwa nikifanya hii kazi, nikaifanya kwa muda, nilikuwa naitishwa chakula, mtu ananiambia niletee chakula nampelekea, alafu atireta ananipea pesa narudisha pale. Nikafanya na bosi yangu akafurahi kwa hiyo kazi yangu. Na nikiwa katika ile hali, mimi nikapatana na msichana na tukapendana na yeye. Na nikaanza kwa sababu alikuwa ananiitisha chakula na yeye alikuwa ameajiriwa kazi ya kuuza nguo. So mimi nikaanza kuongea na yeye, tukaendelea hivyo, tukapendana na yeye. Na tulipokuwa katika hali ya kupendana, na mimi nina move on na ile kazi yangu, maisha ikaendelea tu. Lakini tukaenda tukazoeana na ule msichana kabisa, tukapendana, tunatembeleana manyumbani. Na tukiwa tumekaa, msichana aliniambia yeye ni mjamzito. Na mimi nikastuka sana kwa sababu sasa nikauliza sasa nitafanya nini. Na alipokuwa akiniambia vile, akaniambia yeye hawezi kaa kwao kwa sababu wazazi wake ni wakali sana. Na sasa Kenya atafanya yeye atafunga vitu zake na ataweza kukuja kukaa na mimi pale. So nikasikia ikiwa challenge life kwa sababu mimi nilikuwa nimezoea kwa hoteli ndio ninakula sapa, nikienda pale ndio ninakunywa chai asubuhi na hata lunch ninakula mahali pale. So nikashindwa kutaendelea je, sina pesa. So nilimwambia kama anaweza nivumilia nilipwe Saturday at least nipate hata pesa ninaweza nunua tu chakula kwa nyumba. Akaniambia ni hivyo, lakini ujue hiyo Saturday jioni nitalala huko. Mimi sikuwa hata na kitanda, hakuna kitu ilikuwa kwa hiyo nyumba. Na mimi nikakubali na ikawa ni challenge sana. Hata hiyo sikuwa nafanya kazi vizuri, na hata bosi yangu akaniuliza kwani uko na stress? Nikamwambia ni maisha tu, lakini ninashukuru Mungu. Na alipokuja tukaanza kukaa maisha tukiwa hata chini, lakini yeye pia alikuwa anaendelea na kazi pale. Na tukaanza kujiinua kimaisha, tukanunua kitanda na yeye, na tukaanza kupanga nyumba yetu. Na tulipopanga na tukakaa pale katika miezi ikiendaenda, akaniambia ameshindwa na kazi na sasa anaona ni kama kutakaa kwa nyumba. So ikawa ni mimi tu atadepend on me na ile kamshahara kadogo ninapata pale. Sasa ikawa challenge sana kwa sababu sasa sikuzoea kulea mtu na sikuzoea kuishi ile maisha kuishi na mtu. Nikajisukuma na nikaambia Mungu tu anisaidie. Na ile tu kazi yenye ya hoteli nilikuwa nafanya nikasukumana nayo. Na kazi pesa yenye alikuwa amelipwa hakuweza kuendelea kunisupport kwa nyumba kwa sababu alianza kununua tu vitu tu mtoto kwa sababu alikuwa karibu kubarikiwa na mtoto. Na alipokaribia kupata mtoto, Mungu akanisaidia ile tu pesa nilikuwa nayo kidogo, na alipopata ule mtoto Mungu akatubariki na yeye na akaweza kurudi kwa nyumba na tukalea ule mtoto mpaka akakua. Na alipokuwa sasa akaniambia pale alikuwa anafanya kazi, alirudi na akauliza ule mtu na akamwambia arudi. Na tulipokuwa tumekaa akakaa kama miaka 2 hivi na mimi tu ninaendelea na ile kazi ya hoteli. Mwenyewe anafurahi tu, akaniongeza kamshahara kidogo. Nikasikia nimefurahi kwa sababu nitaweza kusupport mtoto wangu pamoja na bibi yangu. Na tulipokuwa tumekaa mtoto wetu akiwa na miaka 3. Nilipo hata wiki moja haikuwa imeisha kwa huyo mtoto, mama akaniambia anasikia akiwa mjamzito tena akona ujauzito. Na sasa hata hawezi endelea pale kwa sababu atashindwa kwa sababu mwenyewe alikuwa amempatia akona mtoto wa miaka 3 tena ni mjamzito na yeye hawezi abort. Nikamwambia hata si vizuri kumtoa mtoto juu haujui ni nani uko na yeye. So haya akaniambia sasa wewe utaamua utasimama vizuri kwa sababu mimi kazi nitaiachia wapi hapo. Na ile pesa niko nayo hata hii siwezi kusupport kununua chakula kwa nyumba, kenye nitafanya bado nitanunulia huyu mtoto tugu. Sasa akakaa kwa nyumba kwa miezi 9. Sasa yuko kazi pale. So ilikuwa tu ni mimi ninafanya ile kazi na kusimama na yeye mpaka tulipofika mahali tukabarikiwa na huyu mtoto wetu wa pili.
na tukaweza kumlea vizuri, na tulipobarikiwa na huyo mtoto akiwa na miezi 7, ninakumbuka vizuri sana, nikapata kazi ya kusupply gas. Na nilipopata kazi ya kusupply gas, nilienda nikaambia ule mtu bosi wangu, kwa sababu alinipa kazi na heshima, mimi nimepata kazi nyingine, ninaruhusu tu kwa sababu ya venye tumefanya na wewe. Nikasema sitaacha kazi kwa madharau, nitaenda mahali fulani. Ule bosi hakuwa na roho mbaya, akaniashiria kwa vizuri na nikaenda kwa ile kazi. Na Mungu akanisaidia nikafanya ile kazi vizuri. Hata ule bosi akanifurahi sana kwa sababu nilikuwa ninajitolea kwa bidii, na nilikuwa najitolea sana kusafirisha hizo gas kwa customers na hata kwa watu ambao wanauza. Tulikuwa tuna supply, na nilikuwa nafanya na motorbike. Nilipokuwa nikifanya ile kazi, Mungu akatusaidia, mtoto wetu akaendelea vizuri, na nikafanya ile nikawasupport vizuri, tukaishi kwa amani. Mke wangu akaniambia hata saizi atafanya kazi, atalea huyu mtoto. Na tulipokuwa katika ile hali ya kulea mtoto, mtoto wetu akiwa amefikisha miaka 2 na miezi 3, ninaendelea tu vizuri na ile kazi. Lakini nikiwa katika hali ya kufanya ile kazi, nilikuwa napitisha gas, hata nilikuwa napitia kwa barabara zinapita magari. Pale nikapatana na ajali ya barabara. What happened? Nikiwa kwa barabara, gari ilikuja ikanihit, na iliponigonga iliacha nimeanguka, na huko nayo gari haikusimama na ikaenda. Na nilipokuwa pale, nilipoanguka mimi hata sikujielewa, kwa sababu nilijikuta hata sijisikii. Na nilipokuwa nimelala pale, wasamaria wema wakiwa wakipita wakakuja wakanichukua, na hata sikuwa najisikia, na nikaweza kukimbizwa katika hospitali. Na nilipokimbizwa hospitalini pale ndipo nilipata matibabu ya kwanza. Na nilipokuwa nikipata matibabu nikajifahamu, na nilipojifahamu nikakuta mke wangu pale, na nikakuta my boss mahali pale. Na nilipokuwa nikishughulikiwa, mguu wangu ulikuwa umevujika kwa sababu ulikuwa turn around, na kinonda nilikuwa na kinonda kubwa sana. Na tulipokuwa tukiongea, daktari akaambia my boss, huyu mtu anaonekana mguu wake uko na fractures, na hizi fractures ambazo wako nazo lazima kwanza tutibu hii kinonda kwa sababu iko deep na ni kubwa sana. So daktari akaweza kunitibu vizuri, wakaniweka madawa, na nikapitia process ya pisha. Kwanza nilipitia process ya mwili wote waone kama kuna mahali nimegongwa, lakini ikawa tu ni mguu, na ilikuwa na fractures kwa mguu. So walinifunga, tukaachiliwa katika hospitali, na tukaweza kurudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani, my boss alikuwa na pesa alikuwa nazo kidogo, akaambia mke wangu, shika hizi pesa kwa sababu umesikia daktari amewaambia mtaenda dressing after 1 day, na ndio uweze kumpeleka na kununua chakula. Bosi yeye akaenda, na mimi tu sasa tukaachwa na mke wangu na watoto wangu. So after 1 day nikakuwa nikienda treatment kwa hospitali dressing, ili kinonda inaoshwa, inasuguriwa. Lakini tukiwa tumekaa, mguu ukaleta shida sana, ukaanza kuuma tena, ukawa na uchungu sana. So nikarudi pale hospitali tena, na niliporudi pale daktari mkuu ikawa nitaona daktari mkuu, na daktari mkuu akaagiza tena nirudi katika picha. Na niliporudi picha, wakaniambia hiyo mguu yangu hizo fractures inafaa iwekwe chuma, na itabidi hiyo mguu utawekwa chuma. Lakini kuja hii wiki kwa treatment hiyo ya dressing, kabla tuone venye kutaendelea hiyo kinonda yako venye itaendelea. Na nikiwa katika pale dressing, juu nilikuwa naruka siku moja naenda hii ingine, kinonda ikaanza kuoza, mguu kaanza kuoza. So niliporudi pale daktari akaniambia pana, sasa itabidi utakuwa ukikuja daily, na wakaanza kutoa hizo tunyama tulikuwa tumeoza, wanaosha mguu. And that day si kurudi nyumbani, I was admitted. Na venye niliadmitiwa kwa hospitali, nikakaa for that day. Daktari akakuja akaniona, wakaanza kutoa hizo tunyama, wakaniosha kinonda, wakaniambia pale kumefika, hii mguu yako inaenda kuharibika sana, na sasa itabidi tuitritie hapa. So nikarazwa pale 1 week, alafu nikatoka. Nilipotoka ile mguu ilizidi kuniuma sana, so I was advised by my friend kwenda hospitali mahali kwingine. Ndio tulielekea mahali pale Kijabi,
na tulipoenda Kijabi walituitisha picha yenye tulikuwa tumepigwa pale, nikapatiana, wakasema wanataka kurudia picha yao. So wakarudia picha yao ya mguu, wakaniambia hiyo mguu yako ni lazima iwekwe chuma. Vile tu ulikuwa umeambiwa. Sasa kusema ni lazima iwekwe chuma, na chuma ambayo itawekwa ni ya 120. So kwa sababu ilikuwa na fracture side, na huku kado wakasema kuna tuchuma wanaweka tunaitagwa to plate na tunataka 120. Akaniambia kwa sababu unaweza kuwa hamna hizo pesa, kwanza mlipe deposit ya 30,000. Nikawambia mimi hizo pesa siwezi pata, na saizi hata mzazi wangu hana hizo pesa kwa sababu ni kujitafutia na hana kazi, na hata ni kukoboa amekoboa mahali anakaa. So daktari akaniambia hata kama tutakutibu hiyo mguu yako, utaishi na shida kubwa kwa sababu hautaweza fanya kazi gumu, hautaweza kuoko a long distance kwa sababu ya hiyo uchungu, kwa sababu utaishi kwa uchungu. Mguu utapona na utakanyaga, lakini utaishi kwa uchungu. So nikamwambia for now, kwa sababu sina pesa na hata nikikaa hapa sijui ni aje kunaweza fanyika, kwa pesa siwezi kupromise zitapatikana, nisaidie tu venye utanisaidia. Yeye akaniangalia ile kinoda, akanifungua tena na akaweza kunifunga. Na huyo daktari venye nilimwelezea akaguzwa hata ni historia yangu venye nimemwambia. Dawa si kulipa, aliniambia atagharamika hizo dawa. Kenya alini treat tu ni kinoda, akaniosha na akanifunga, na tukaweza kurudi na mke wangu nyumbani. Tuliporudi na mke wangu na niko na zile miti siwezi jifanyia kazi, mke wangu akaniambia kwa sababu mahali imefika kwa maisha, atatoka ije kutafuta kazi na atapika, akipika uji anaenda anazururisha, tunapata kitu ya kukula na rudi. Wakati alikuwa katika ile hali tukaendelea, ni kama akafika mahali akachoka. So hata ilifika mahali anakuja late sana, mpaka anakuta watoto wamelala wajakula. One time nikamuuliza kwa nini anachelewa hivi, hata watoto wajakula. Yeye kuna jibu alinijibu, akaniambia mimi ni mtu mzima na niko na ID, mimi si mtoto. Mimi nikashindwa kwa nini ameniuliza hivyo. Kaniambia hata kama ninaona anachelewa, hata mimi nigiamuka na niende na nitafute. Na yeye mahali imefika, yeye amechoka kutafutia kiwete. So nikasikia uchungu moyoni mwangu, mpaka a certain place kafika ni machozi kamwagika, lakini nikajipanguza na nikaanza kuongea na moyo wangu. Nikaambia moyo wangu tutanyenyekea, kwa sababu siwe na uwezo wa kulea hawa watoto. Sasa sitakuwa nikiuliza swali, mimi ninyenyekee na nitulie. So aliendelea kwa wiki mmoja na akikuja rate, na mimi nikavumilia sana. So hata ilifika on the time ameshift kwa kitanda, ameanza kulala mahali kwa kiti. So hata hataki kulala pamoja na mimi, kuongea kwangu hata tukua tunaongea sana. Sometimes watoto wanalala njaa, wanaamka kukula asubuhi. Wiki ilipoisha, wakati nilikuwa nimemuuliza ile maneno, akatoka hiyo siku hakurudi. Venye nilimkosa nikastuka sana, nikaita jirani wangu na nikamwelezea wakati nilimuuliza ile story na venye alinijibu. Huyo jirani akaniadvise, kwa sababu ya condition yako na unaona venye uko wewe, nyenyekea na utulie na uombage Mungu sana. Nikamwambia kama saizi hajakuja na hakukuja, sasa ni nini? Akaniambia fanya vizuri, kwa sababu jui mtu ni nini ameona, pigia wazazi wa. Nikachukua simu nikapigia wazazi wake, nikamwambia kama ako huko. Nao wazazi wake wakaniambia yako huko na hata wajui kwenye ako na yeye ajui. So nikamwambia mama yake. Okay. So mama yake akaniambia ajui na hata aelewi. So mimi nimpigie simu nimtafute kwa simu. Mimi nikanyamaza na nikasubiri nione kama atafungulia ile simu. Nikakuta hajafungua kwa siku ya pili, lakini kwa siku ya tatu sasa ikabidi nimpigie mzazi wake tena. Akaniambia sasa yeye hawezi shughulika na mambo ya mtu mzima na ni mtu ako na ID na hawezi kuwa na stress na yeye. So mimi nigoje siku yenye atafungulia simu atanipigia, kwa sababu mama yake ako na maisha ya. Nikasema kwa sababu huyo ni mzazi na ameniambia hivyo, mimi nitanyamaza. Lakini siku ya tatu kafungulia simu. Alipofungulia simu nikaona amefungua, nikapiga simu. Na alipochukua akaniuliza ninataka nini. Nikamuuliza mimi nilikuwa nataka kujua kwenye huko, kwa sababu tumestuka, nimepiga nyumbani simu
na kuuliza wazazi na tukupati. Akaniuliza yeye si mtoto na niachane na maisha yake na niache kushughulika kwenye yako, yeye ako kwake. Nikamuuliza uko kwako na kwako ni huku? Kaniambia yeye nisiwahi sema kuna mke nilikuwa nimeoa, na nisiwahi mtaja akiwa mke wake na watoto. Hakuniambia mambo ya watoto, aliniambia kuhusu yeye. Nisiwahi mtajia mambo yake na siwahi sema yeye ni mke wangu. Nikamuuliza ako wapi? Akaniambia usishughulike kwenye niko, wewe move on na maisha yako na mimi uachane na mimi. Nikamwambia hata kama ulikuwa umechoka na mimi, si ni heri ungeaniambia mimi nitoke tu, kwa sababu mimi ndio rais, ubaki tu na watoto wako, watoto wetu wale hapa na mimi, kwa sababu saizi hata siwezi, hakuna kitu naweza jifanyia. Yeye akanijibu akaniuliza, wakati nilikuja kwako uliniona nikiwa na mtoto? Na mimi hakuna mtoto wangu niko na yeye, uko na mtoto wangu hapo, na kama hata wewe umechoka toka uache uende, na mimi usiwahi sema niko na mtoto, na maisha yako na yangu kutoka saa hizi usiwahi fikiria mambo yangu na usiwahi piga hiyo simu yangu. Nikamwambia uwezi sema hivyo kwa sababu watoto ni wetu, ni heri tu ukue na moyo wa kuhurumia hawa watoto. Hapa akakata simu na akaizima. Mimi tu hata kama nilitokwa na machozi nikaambia Mungu anisaidie na nisaidie tu kulea hawa watoto, na nikajua sasa mimi ndio baba na mimi ndio mama. Watoto hata kama walikuwa nasistisha ako wapi mam, nikawaambia mama ameenda kwa shosho, atakuja atarudi, jusigi awaambia. So ikabidi the following day, kwa sababu hata chakula hakuna kwa nyumba, walikuwa napewa na neighbor, ikabidi tu nitachukua miti yangu na niweze kutoka niende kwa majirani kuombaomba. Na ndipo nikachukua miti yangu na before nitoka nilipigia mama yake na nikamwambia venye msichana wake ameniambia. So mama yake akaniambia nisiwahi mwambia story ya msichana wake na nisiwahi mwambia story ya maisha yangu. Yeye ako na bwanake na yeye ako na maisha yake na ako na watoto wake. So mimi hiyo maisha nisiwahi mwambia na nisiwahi kupigia simu ya kumwambia hivyo. Na ndio ifike hapo mlikuwa na relationship nzuri na in-laws wako? Vizuri sana, kwa sababu hata nilikuwa na wasupport nikiwa kazini, kwa sababu ile kazi nilikuwa napata. Lakini after hizi challenges ndio nikashindwa kwa nini mzazi amenijibu hivyo. So mimi hiyo sikumpigia tena, nikatoka nje na nikaanza kwenda kwa majirani nampea shida yangu na ninamwambia story yangu. So mimi nikatoa aibu nje na nikaingia. So siku ya kwanza nilipewa unga na nikapewa tu vitu vya kuja kupikia watoto, lakini hiyo siku ikawa na uchungu sana mguu, kwa sababu ijapona still, hata ijapona, hata madawa bado ninatumia. So kukuja nikapika. So the following day nikasikia nimeshindwa hata kutoka, mguu umefura. So ikabidi nipigie shusho ya watoto simu, mama yake. Nilipompigia, kwa sababu yeye alikuwa na uwezo wa kunisupport, akaniambia yeye ako na watoto wake na nisiwahi mwambia mambo ya watoto. So hapo nikajua kuna shida na nikaambia Mungu nisaidie, hii simu nisiwahi piga tena, na nikafuta namba yake. Nikajaribu namba ya mama yake mara ya tena, nikapata hata iko mteja. So mimi nikaendelea tu kuomba chakula kwa watu. Nikaenda, wengine wanataka mpaka kuteka advantage kwa sababu kuna mahali nilienda. So nikaomba chakula, nikangengana na kuja na kumeza madawa. Hata twice wakati mguu inauma sana, unafaa ukunywe painkiller moja. So mimi nikichukua moja, hiyo uchungu haikuwa inaniishia. So nilikuwa nabidi ninakunywa painkiller mara 2. Nina overdose. So overdose nasikia ile mguu imetulia. So ilifika mahali mpaka watoto wakaanza kunihurumia. Watoto wakaanza kufukuzwa shule na maisha nikaendelea kungengana. Na nilipokuwa nikienda nilikutana na mama mmoja. Ule mama akaanza kunisupport na ikawa ni challenge, kwa sababu kuna mambo alikuwa nataka. So ikawa challenge. Mambo kama gani? So ule mama akaanza kuniambia ameona maisha yangu kwenye ninapitia. Na hii maisha yangu yenye ninapitia anaweza nisaidia. Na akaniambia atanialika siku moja tukuja tuongee na yeye. Na mimi nikatoka na akanipea unga
na mimi nikaenda nyumbani. Na tulipokuwa tumekaa, akanipigia simu kukiwa siku ya Saturday. Na aliponipigia siku ya Saturday akaniambia kuja na ukuje na watoto niwaone tukiongea na wewe ili nikusaidie. Na aliniambia hivyo, nikamwambia leo ninaenda hospitalini na ninarudi kuoshwa mguu yangu. So nikaambia watoto, akaniambia wewe enda hospitali, ukimaliza utakuja. Okay. Na nilipoenda hospitalini na nikatritiwa vizuri na daktari. Hapo hospitali nilipata daktari alikuwa na huruma, kitu kama dawa sikuwa na pesa ya kununua, alikuwa ananipea. Na kunipea kwake ilikuwa tu yeye ndiye anagharamika, anatoa pesa yake ananilipia. Alipo nitriti hiyo siku ya Saturday, nikapigia ule mama nikamwambia nimemaliziwa, na akaniambia kuja. Nikamwambia kuna mtu alikuwa ameniambilia niendee uga kwake, akaniambia usiendee uga kwanza, mwambie utaendea kesho, kuja nitakusaidia na kitu ya kuku ndio tuongee na wewe. Nilipoenda kwa ule mama, akanikaribisha vizuri, akapikia watoto wangu, aliwapikia vizuri kwa sababu alikuwa na maid. Watoto wangu wakafurahi, maana walikula chakula, wajarasti kula chakula kama hizo, wamezoea kama ni kukunywa chai wanakunywa turungi, kule walikunywa sonda. So watoto wangu wakafurahi sana. Na walipomaliza kukula, ule mama akaambia mfanyikazi, peleka watoto hapo nje kwa compound mcheze ili niongee na baba yake kidogo, na after kuongea na yeye mtarudi. Na nilipoenda nje pale na mama yake, walipoenda na watoto nje kucheza, tulipobaki na ule mama alibadilisha kiti yenye alikuwa amekaa na akaweza kunikaribia mahali niko. Na aliponikaribia mahali niko, akakuja akaniambia, mimi nimeguzwa na hii shida yako unapitia, na niko na uwezo wa kukusaidia kwa sababu mimi sina shida na pesa. Pesa niko nazo. Na akaniuliza story yangu, nikamuonesha mguu, na hata nikamwambia pesa yenye nilikuwa nimeitishwa. Na akaniambia sasa yeye alinipenda na saizi niache kumuita mamu, kwa sababu nilikuwa namuita mamu kwa simu wakati nilikuwa nampigia simu. Alikuwa umri wa miaka ngapi ndio umuite mamu? Lazima angekuwa okay, wa age fulani. Ni age. Hata niliona ni kama ako mbele kuliko mzazi wangu, ni allowed 60 years. Alikuwa na mtu wa miaka karibu 60, kwa sababu mamangu nilipo wa compare age yake na mama, niliona yeye ni mzee kuliko mama yangu. Na aliponiambia vile, na akaniambia nimuitage jina yake, na mimi nikamwambia ni sawa, kama hivyo ndivyo umeniambia, maana nilikuwa nakuita kwa heshima. Na kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji usaidizi, nikaweza kumsikiza. Na aliponiambia, akaniambia yeye alinipenda sana, na venye alinipenda anaweza taka tuishi maisha kama yenye tulikuwa tunaishi na bibi yangu. So nikastuka, nikashindwa ni nini anataka kumaanisha. Nilipomsikiza akaniambia kwamba angetaka tuishi kama mume na mke. Mimi nilistuka sana, kwa sababu niliona mtu mwenye ananiambia vile ako na umri wa miaka mingi, na kwa sababu ya shida ambayo nilikuwa napitia, ilibidi nimsikize, na ilibidi nikubali venye anasema ili nione kama nitasaidika. Na nilipomsikiza mimi na mimi nikamwambia, hata mimi nilikupenda lakini singekuambia, na sasa hata sitakuwa nikikuita hivyo, nitakuwa nikikuita my dear. Na zile nilimwambia vile si kwa sababu ni kitu inatoka kwa moyo wangu, ni kwa sababu ya shida ambayo tunakula na watoto wangu. Ninaona hakuna mahali ninaweza saidika. Ule mama akaniambia hata huku hakuna watoto wanaweza kusubua, na watoto wangu hakuna mtoto ako Kenya, wote wako nchi za nje. Na akaniambia mimi nitakusaidia, watoto wako watasoma na hiyo chuma yako itawekwa ukikubali tuishi na wewe. Na akaniambia sasa, kwa sababu umeniambia hivyo na kwa sababu umenikubali, kuja nikuoneshe nyumba, kwa sababu mtu huonesha nyumba yake. Na ndipo akanipeleka kwa hizo nyumba yake, akanionyesha kwa kukulia, akanionyesha choo, akanionyesha bafu, room za wageni, akanionyesha sasa kwenye watoto wake walikuwa na rara. Akaniambia huku ndio watoto wako watakuwa kilala. Akaniambia huku ni kwa maid, huko ni kitchen. Tulipotoka hapo kanipeleka, akanionyesha hii ni bedroom yake, na akaniambia huku ndio tutakuwa tukikaa na yeye.
na kwa sababu hatujajuana sana, hii ndio maisha nitakuwa nikikaa na nisiogope. So katika moyo wangu nilikuwa nahisi uchungu sana, maana ninaona ule mama ananiambia hivyo ni mama hata si wa age yangu, hata mimi labda nimuite shushu kwa sababu niliona ni mzee. Lakini ulikuwa age gani hiyo time? On that time nilikuwa 27 years. Na ninaona huyu mama ni around 60. So nikaona huyu ni mama mzee sana. So lakini ilibidi nijikase na nivumilie, nione at least hata kama atanitupea kitu ya kwenda kukula hiyo siku. Na kama atanipea pesa, at least nione ya kununua madawa. So mimi nikakubali na nikamwambia nimekubali, na hata mimi sina uoga, hata mimi siwezi taka maisha ya wasichana wadogo kama hawa nilikuwa nimemuoa, na hata siwezi taka kusikia huyo mke wangu tena, na tutaishi maisha mzuri kama venye nilikuwa nimepea upendo mke wangu. Na kwa sababu ya ile shida ikabidi nitoe haya maneno. Akaniambia sasa turudi pale kwa mesa na ndio nikuambie venye tutafanya. So nilipo turudi pale kwa kiti, tukakaa pale pamoja na akaniwekelea mkono wake, na mimi tu nikaizidi tu kuvumilia na nikaanza kuongea na yeye. Na tulipozidi kuongea na yeye, akaniambia sasa atanisaidia na kama itawezekana nihame kwenye ninakaa nikuje tukae na yeye. Mimi nikamwambia kuhama sio shida, hata anipe siku 2. Akaniambia siku 2 hautaweza kuhama, mtu anataka kwenda kujipanga, nitakupea wiki moja ndio ujitayarishe vizuri ili ukuje. Na mimi nikamwambia ni sawa, lakini sasa tukiwa tumekaa pale aliniambia ni muhag. So nikamuhag, akaniambia mtu anapek mtu, nikampek ili nione kama kuna msaada atatoka nayo. So nilipofanya haya mambo akaniuliza, akaniambia amesikia hata moyo wake umfurahia na akasikia amenipenda sana. So akaniambia katika kama niko na saizi ninahitaji nini. Nikamwambia nilikuwa pale hospitalini kwa sababu sasa nilitaka anipe pesa. Nikamwambia nilikuwa pale hospitalini lakini sijaweza kununua madawa kwa sababu sikuwa na pesa na nimeitishwa kama 1000. Na pale nimetoka, nikamwambia nikipata pesa nitanunua tu. Kenya nilipata ni painkillers na niko nazo, nikamuonesha. Akaniambia hizo pesa atanipatia. Nikamwambia tena nilikuwa naenda mahali kwa sababu sikuwa na uga. Akaniambia sasa usirudi kwenda mahali kutafuta uga, na nimekuambia hata hii wiki nitakupea chakula ya kukula hii wiki, wakati unajitayarisha, wakati unapaki hizo nguo zenu, wakati unaosha hizo nguo za watoto, kama ni kufuliwa ukikuja zikuja zikiwa safi. Mimi nikamwambia ni sawa. Lakini tulipokuwa tumekaa pale akaniambia nimfungulie mguu wangu. Nikamfungulia mguu wangu nikamuonesha, akaniambia kama unataka vizuri hii mguu yako nitakupeleka pale, utaweka hizo chuma zote, nitagharamia, hiyo sio shida. Na nilikuwa tu ninawaza kwa mafikira zangu, nikaona ya kwamba huyu mama labda ni kuniwist, anataka kuniwist, lakini singetaka kumuonesha niko na doubt na yeye. Nikamsikiza vizuri na nikaweza ili nione kama atanitolea kitu ndio niende nayo nyumbani. Lakini tulipokuwa pale akatoa 2000, akaniambia hizi 2000 utaenda uhamishe vitu zako kwa sababu hata kuwa najua kwenye ninakaa. Tulikutana tu nikiwa katika njia za kuomba. Akaniambia utahamisha vitu zako ubebeshe ili uzilete hapa tuziweke kwa nyumba niko nayo kando ya store zikaage huko. Ile ingine hii nayo utaenda kununua dawa. So akanipea zikiwa 3000. So venye alinipea zile 3000 nikasikia moyo wangu umefurahi sana kwa sababu nimeona nimesaidika. Na akaita mfanyikazi wake wa kazi akamwambia akuje. Aliporudi na watoto kwa nyumba akaniambia sasa huyo mama akaniambia uzoesha watoto alikuwa ameniambia ni wazoesha kumuitaga mama, waache kumuita shushu. Juu watoto wangu waliona ni shushu. So walikuwa wanamuita shushu. Wakaniambia ni wazoeshe na nikamwambia nitawazoesha. Akaita huyo maidi wake akamwambia enda kwa draw na akatoa unga. Nakumbuka vizuri alitoa unga kilo 4 na mchele kilo 1 na sukari na chocolate. Hizo ndio alitoa akakuja nazo. Na ule mama akaniambia saizi nisirudi kuzurura na yeye nisiende mahali, na mwenye alikuwa ameniabiria vitu za hizo unga kwa sababu niko na hizi za wiki moja, na kwa sababu yeye anajua hizi zikinisimamia wiki moja si ninakuja huku. So nisiende mahali, niende nikae kwa nyumba nitulie, nikunywe madawa, nifanye hizo kazi ameniambia.
na ndipo akaambia sasa msichana wa kazi, toa watoto muende na wao hapo nje, tubaki na baba yake kidogo, alafu ndio tukuje hapo utafute dudhi hapo ili wapelekwe nyumbani. So hapo huyu mama akaniambia ni muhug, na akaniambia ni muhold for 5 minutes kwa sababu amesikia moyo wake ukiwa na furaha sana. Na nilipo muhug kwa hizo 5 minutes akaniambia saizi hakuna kitu tutafanya, lakini tutakuja kufanya mengi. Na tukatoka kwa mlango, na tulipoenda kutoka kwa mlango juu ameniekelea mkono, nikitoka kwa mlango kanivuta tena akaniambia nimpek, nikampek na tukatoka. So kutoka kwa compound ndio akanionyesha hiyo gari alikuwa na gari 2, hizo ni gari zake, hii ni compound yake, na ni feel nikiwa comfortable na ni feel ni kwake. Na ameniambia vizuri na akarudia watoto wake, hakuna mtoto hata mmoja ako Kenya. Kwa hivyo mimi nitasaidika mpaka kwa muda ambao tutaishi na yeye, na hakuna mtu ataniuliza. Na mimi hata nikamwambia nimefurahi, hata kwa sababu nilikuwa nataka aone ni kama sijakuwa na doubt. Nikamwambia hata tutakuwa tukienda town na wewe, hata siogopi vyenye watu watakuwa akisema. Mimi tutakuwa tukienda na wewe, tunarudi tunaenda shopping pamoja, hata wakati tutumii gari na tunarudi na wewe. Na akafurahi sana. Na akanifikisha gate, lakini yeye kutoka kwa gate akaniambia wewe pata motorbike hapo upande uende. So nilipofika pale kwa gate nilikuta maid wake, na akafurahi sana na akatuambia tuko karibu tena, kwa sababu yeye hakuelewa kenye kinaendelea. So nikapanda motorbike nikaenda na nikaweza kutumia zile pesa alikuwa amenipea. Na nilipokuwa katika nyumba yangu nikaona ule mama alikuwa tu kumisuse maisha yangu, na nikaanza kujiona ya kwamba huyu mama labda anaweza kuwa wa Illuminati, labda anataka kutoa watoto wangu sadaka. So mimi pale nikaachana na hiyo maisha na nikasema sitaenda kwa sababu anijui. So mimi nilianza shughuli zangu, ninaenda kazi na nitafuta kibarua ya kufieka. So mguu wangu ulikuwa unaniuma tu sana, ninasikia uchungu ndani ya mguu wangu, ninaenda ninaumia sana nikienda ile kazi. Lakini hata ukiona katika mkono wangu niko na dawa huwa na meza. Hizi ni dawa painkiller kwa sababu mguu haukutengenezwa ili niweze kupatia watoto wangu chakula, na nikasema hata sitakuwa nikiomba kama maisha ni hiyo. So nikienda kibarua labda mtu ananipea saizi, kama saizi saa maisha yenye niko saizi, ninaenda kibarua nakuta mtu anauza viatu, ananiambia ni shauti ananipea 50. Ninaenda mahali kwingine ninapata sometimes ni charge inakosekana. So pale mpaka saizi hiyo maisha yangu iko hivyo. Kama saizi hii mguu yangu huwa inauma kwa sababu si unaona iko na kakitu. Ako kakitu kanasaidia nini? Aka kakitu huwa kanasaidia kuhold hii mguu. So kakafika mahali hata kameisha huku chini kamelaruka, na ni kakitu ka 1500, lakini siwezi nunua kwa sababu sina zile pesa. So siwezi ebo kununua. Na pia kazi huwezi fanya kazi nzito. So na kazi mzito siwezi fanya kwa sababu siwezi simama hata kukaa chini unakaa unasikia inauma. So mpaka saizi sijai tengenezwa hiyo mguu, na ilikuwa inahitaji kuwekwa hizo plate na hiyo chuma, so sikuweza kuwekwa. So ile tu ninatumiaga madawa, ninakibia mahali. For now hata saizi maisha yenye naishi watoto wangu hawako shule na wanatembeaga huku wakizurura. Na saizi kenye kiko hata mimi saizi nakosa siku zingine kazi, nakuta tumelala ja. Na hata nyumba ya wenyewe kama saizi unakuta kwa rent, kama saizi niko na 10 months sijailipa nyumba. 1 month ni how much? 1 month tunalipa 1500. So ilifika mahali hata mwenyewe juzi tulikuwa na yeye akaniambia itabidi nihame, nitafute mahali pa kukaa kwa sababu sitaendelea kwa hiyo nyumba na hakuna kitu ninampea, inampeleka tu hasara. Itabidi nitafute mahali kwingine. So hapo ndio nimefika mpaka hii life saizi, na hiyo uchungu ndio nimekuwa nikipitia. Kwa saizi wazazi wako, ndugu zako, dada zako wanajua hii situation unapitia? Okay, nimezaliwa na ndugu watatu, mimi tuko watatu. Na mmoja atameajiriwa kazi ya kuchunga, hata siwezi kuambia kwenye ako, na huyu mwingine hata sijai kujua hata kwenye anakuaga ana simu, hatujai kuwa communicate. Na hata mama yangu siwezi mwambia hii historia kwa sababu ni mzee, na nikimwambia nitamweka pressure
na ninahitaji kuishi na mama kwa miaka mingi, na sitaki kumpatia stress, aanze kufikiria hawezi nisaidia, akufe kabla miaka yake haijafika, na ninahitaji kuwa nikijifunia niko na mzazi mahali pale. Na kwa sasa usaidizi gani ungetaka sasa kupewa? Okay. Priority yako saizi? Kwa saizi priority ambayo ninaweza taka ni kama watoto wangu wasome, nipate mtu anaweza nisaidia wasome shule, ama anaweza nisaidia kulipa hiyo shule ili waweze kupata masomo, na ili waweze kuwa kama watoto wale wengine, wajione ni kama watoto wale wengine, kwa sababu ninajua Mungu akiwasaidia labda inafisha watakuja kusimama na mimi, na labda hata watasaidia watu wengine. So Kenya ninahitaji mtu anaweza simama na hawa watoto wangu, at least wakae katika maisha nzuri, wakae kama maisha ya watoto wale wengine. Okay. Yes. Unaweza sema fee balance ya watoto saizi imefikia ngapi? Okay, balance ya watoto nilikuwa na balance, lakini balance nilikuwa nimeiachia ikiwa 75,500. Na kwa hiyo muda ambao wajakaa shule, sijui nikienda ninaweza abiwa aje, lakini wakitoka walikuwa na balance ya 7,500. Wote wawili? Wote wawili. Okay. Na rent umesema ni 1,500 for 10 months. Yes. Na treatment inahitaji pesa ngapi saizi? Okay, treatment yenye inahitaji ni kama hii mguu yangu juu ilikuwa imecrack hapa, na katika mguu wangu hapa, acha nikuoneshe tu. Hapa hivi, hii aka kitu ndio huwa kana ni support, na unaona kama isha mguu wangu hapa, hizi ni plate. Ukiona hapa sasa, hapa ni plate. Juu hata ikiuma inaumiaga hapa na hapa hivi kando ilikuwa na crack. So hapo ndio inahitaji kuwekwa hizo plate, na nilikuwa nimeambiwa 120 katika hospitali ya Kijabi. So hiyo ndio huwa inaniuma, ninapata nikikunywa madawa. Okay. Alright. So shughuli yako kama hupati kazi tu unashinda kwa nyumba? Sasa kama wakati sipati kazi huwa na shida kwa nyumba, ama sometimes na move, ninaenda nione kama nitapatana na rafiki, nione kama anaweza nisaidia hata kama ni 50 bob, nipate ya kupea watoto hiyo siku. Na nikikosa tunakuja tu tunakaa, kwa sababu nikienda nifanye hiyo kazi ya kushout nipate kama ni 100, watoto wangu wanajua food yao ni githeri. Hiyo ndio huwa tunaishi kukula, ndio ship, kwa sababu kama hata ukipata 100 hawezi nunua uga for now. So wanajua hiyo sana, hiyo ndio wanakuraga. Okay. Hii situation yote imekuwa affect aje kimawazo, how are you emotionally, how are you? Okay. Kuna wakati nilifika mahali nikajikosa, na nikaona it's like sistahili kuishi, na nikafikiria it's a good life, ninaweza jitoa kwa nitoe watoto wangu na tuzikwe once. Lakini after kufikiria nikaona kuna siku ya Mungu, na ninajua kuna siku Mungu atakuja nikumbuke, kuna siku Mungu atabadilisha hii maisha yangu. So nitavumilia na nitajikaza, nigoje Mungu, na siku ya Mungu itakuja. So nakuwa na mawazo mingi, sometimes nasikia ulcers zimeinuka, kwa sababu wakati ninatazama watoto wangu, wakati ninatazama life yao, ninasikia kwamba maisha yangu niko na uchungu. So hiyo ndio life nimekuwa nikiwaza, nikifikiria, na siwezi enda nyumbani for now, kwa sababu hata nikienda pale nitawekea mamangu mzigo, shida mingi sana. So nikasema nitajikaza. In the time, hata saizi venye nimeambiwa, saizi mawazo ni mingi, kwa sababu nimeambiwa nitaacha hiyo nyumba, sijui kwenye ninaweza enda. Asares nipatane na msamaria mwema, ama nipate mahali ninaweza enda ishi. Kwa ule Mkenya na kutazama saizi na angetaka kukusaidia, unaweza sema atakupata kivipi? Unaweza kuwa na namba ya simu utashare? Kwa namba ya simu niko nayo, na ni 011 33 75 44 9. Nirudie tena 011 33 75 44 9. Inatoaga Joseph Kamunge King'ori. Hiyo ndio namba yangu, mwenye anaweza taka kunifikia.
na mwenye tu anaweza nisaidia, anaweza nitumia kwa hiyo namba. So na nilitaka nikuulize, hujawahi get in touch na bibi yako? Hajai kutafuta zangu hizo? Tangu hiyo time hatujaiongea na hata hatujaizungumza na yeye. Hivyo ndivyo alikublock na akaisha? Akablock na ikaisha. Sasa unaweza taka kurudi tena kupenda mtu tena? Okay, on the time unaweza, lakini for now niliambia Mungu anisaidie ni take care for my kids, kwa sababu for the moment unaweza leta mtu akuwe it is more kuliko ule atakuwa atapenda wale watoto wako, atawamistreat, atawapitia uchungu. So saizi for now niliambia Mungu anisaidie nikae hivyo na niweze kulea watoto wangu until ni reach their destiny. Yes. Okay. So si ati umefunga hiyo njia kabisa, but for now focus yako si relationship sana, ni watoto. Okay, nimeelewa. Sawa. Yes. Tunashukuru sana hata kufungua roho yako kutuambia yale masaibu umekumbana nayo. Na vile umejikaza pia, kulea watoto wawili si rahisi. Yes. So ni vizuri hujawaachilia. Yes. Na ni vizuri huja give up. Yes. Na tunakutakia kila laheri. Yes. Tunaomba utapata msaada siku moja. Yes. So there you have it. You have heard the story of Joseph King'ori. This is a man who is going through so much pain, both emotionally and physically. You know how we do, Tuko family. We come through for our guests. We help them get back on their feet. We help these children go back to school and get a future for themselves and their father. So today we urge you, please reach Joseph through the number that we'll be sharing on the screen and on the pinned comment. Well, from me, Yvonne Kawera, thank you so much for watching till the end of the show. I wish you a lovely day ahead. Bye-bye.